advantage kubwa sana kwa mambo ya kuelewa siasa ambazo zinaendelea. Na ukweli ni kwamba anacheza karata. Na ni kama ile karata wanacheza pale pengine Afrika Kusini, ambayo unaweka wengine wanakaa pale, kazi yao ni kujibu wale wengine, na wanasema yale ambayo wewe hauwezi sema kwa sababu wewe ni rais. Watu lazima waone kwamba wewe ni rais, umeheshimika, na kuna mambo ambayo hauwezi ukalitaja. So unaweka wale wengine karibu ambao watu wamezoea kwamba unaona naibu wake anapoongea, anaongea yale yale rais anasema hapo, mtu asiongee. Rais anaamka pale anasema kwamba viongozi wote, hakuna mtu anafaa kutenganisha wananchi, kuleta division na mambo kama haya. Na naibu wake sasa hivi ameongea hapo hapo, akisema kwamba baba yake alisumbua nani? Kenyatta, na yeye akasumbua Moi. Anajaribu kumaanisha nini? Kwamba ni wasumbufu wale. Ya, sisi wazuri, wale wabaya. So rais anacheza karata, anacheza siasa. Na hapo ndio tutaelekea, kwa sababu wakishaongea hivyo hauwezi ukatarajia kwamba opposition quote and quote watanyamaza, wasiseme jambo lolote na wasijaribu kujitokea mbele ya wananchi. Na siasa ni siasa, watakapoenda election 2027 kila mmoja wao atataka kura nyingi, na utapata aje kura nyingi usiposema ukweli wako? Rais William Ruto alipewa nafasi kama hiyo na Uhuru. Uhuru aliposema yeye hataongea, alienda akachochea wananchi katika Mount Kenya, akawaambia mambo mengi na wakaamini. So hapa hivi unaposema wewe usila ameenda kamkunji, kuna mambo mawili ameongea, lakini serikali wamekataa kusikiliza hizo, wanaendelea na theory yao ambayo waligundua, walibuni pale wakisema Raila anataka handshake. Raila mwenyewe amesema hataki handshake, but serikali wana insist kwamba Raila anataka handshake. Raila ameongea kuhusu hii mambo ya kuunda tume ya IEBC isiwe ya mtu mmoja ama mrengo mmoja. Mbona hawajaongea kuhusu hiyo? Wakati serikali wamepata nafasi ya kuongea na Wakenya, hawajajibu Raila kwenye ili jambo la kuunda IEBC, tume ya IEBC ambayo inaonekana wako peke yao kwa kona moja na wanataka kujiundia wao wenyewe. Raila akaongea mambo ya taxes. Wakati Raila amesema Wakenya wana uzito sana kwa mambo ya taxes, wewe na mimi na hao mandugu zangu tunajua yale ambayo iko mbele yetu kulingana na mambo kama tariffs za stima na vitu kama hayo. Wakati serikali wanapata nafasi ya kujibu Raila, hawaongei kuhusu jinsi ambavyo watarudisha taxes chini kwa wananchi wa kawaida kulingana na mambo ya tariffs za stima na mambo kama hiyo. Instead wanasema nini? Wanaenda kusema kwamba kuna watu hawalipi tax, na kuna watu walikuwa uongozini wakajiexempt kulipa tax. Hiyo ndiyo jambo Raila aliongea? No. Raila alisema hawa wananchi wako hapa, wakati ule Uhuru alikuwa kwenye uongozi walikuwa wanatumia 1000 kupata 63 units 63. Wakati huu wa Kenya Kwanza ambao waliingia ushukani wakisema wao ndio wanajali wananchi wa chini kabisa, sasa 1000 shillings inawapatia 37 units. Ni ukweli kwamba wanajali wananchi ama hawajali? Wakati wanapata nafasi ya kujibu hiyo, wanakuja kutuambia wale hawalipi, ule hataki kulipa tax ndio sababu anapeana pesa hizi rally ziweze kuendelea. Hiyo ni ukweli?